Bana, leo kwenye each one teach one nimeona tutafakari kwa pamoja kauli mbiu ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere wakati tunapata uhuru, tukinasibisha na haya maisha yanayoendelea leo hii. Mwalimu alisema kwamba kama taifa baada ya uhuru tuna maadui wakubwa watatu, lazima tuwatokomeze ili mambo mengine yote yaende. Kwanza kabisa alianza ni umaskini, akasema ujinga na maradhi. Lakini umaskini aliuanza sababu huenda ndio unazalisha vitu vyote hivyo. Ukiwa maskini hauna chaguo ndio maana sometimes unakuta umaskini unazalisha hata uchawa, ni umaskini. Wakati mwingine hata sisi hapa unakuta watu kama unafahamu afande, unajua misimamo yake, lakini mbona leo yuko sehemu hii anafanya nini pale? Huyu mbona hata kichawa huyu? Na umaskini. Kwa umaskini ni kitu kibaya sana, kinadhalilisha sana. Sasa hii nimeizungumza nikinasibisha na mambo yanaendelea sasa hivi, kipindi ambacho tunafahamu Afrika sana sana, sio dunia, tuelekea Afrika sana sana. Kutokana na umaskini tumekumbwa na wimbi kubwa la manabii na mitume, si vitu gani ambavyo nadhani hata maandiko matakatifu wanasema yalisema kwamba kutakuja kutokea manabii si na mitume wa uongo, si vitu gani. Lakini sasa hivi Afrika imekuwa too much sana, ambapo tunaegemea kwenye huo umaskini. Na hii ni kwa sababu mimi hapa juzi kati hapa nyumbani kulikuwa na nabii mmoja mkubwa alikuja Morogoro. Nabii, watu walikuwa wengi sana, lakini wakati nabii alivyokuja, kuna mtu mmoja, ni mwanamke of course, ni nabii mkubwa mmoja ambaye unajua wanawake nao kwenye mambo yao wamejaa sana, na wao ni wepesi sana kupoteza imani, sijui, lakini wanawake ni wengi kwenye matukio kama haya. Yule nabii mkubwa akawa anachangisha hela kidogo apate aende kwa nabii ili naye atoe mkono. Sajua kama nabii sio bure wanaona Mungu hapendi pesa, lakini kuna pesa zinatakiwa ziende. Sasa jii kama mbinguni kuna eneo la kutumia pesa na Mungu anazitaka. Sasa Mungu si mbinguni, lakini manabii anataka hela. Point yangu ni kwamba yule dada akawa anachangisha hela, mimi nikamoji za nini? Wewe unaenda kwa nabii. Sasa kwa nini usifanye mpango kaenda hospitali bwana? Na wewe umesema unauma ugonjwa huu. Unajua magonjwa yetu sasa hivi yamekuwa mengi yasioambukiza, mara mtu ana pressure na sukari, mara figo, mara ini. Yaani ni matu kwamba magonjwa ni mengi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na mfumo wa vyakula, mambo kama. Kwa naye akawa na magonjwa moja hapa, magonjwa hayo makubwa. Nikasema sasa kwa nini usiende hospitali na ugonjwa wako unajulikana? Akasema hapana kakaangu, Sele nisamee, nikwambie tu ukweli. Mimi sio mjinga kuona kama nakwenda kwa nabii, na usione kila anayekwenda kwa wale manabii ni mjinga kwa sababu ana shida zake. Hapana. Akasema ndio maskini. Mfano mimi hapa nimekwenda hospitali, nimepima, nimeonekana hivi na hivi na hivi, lakini gharama za matibabu yangu ni zaidi ya milioni 3 kwenda juu, ndio nitakuwa niko sawa. Mimi nitakuwa nitapata matibabu. Sasa mimi unavyonijua kakaangu, milioni 3 naipata wapi? Na familia yangu naifahamu, hata milioni 1 mimi ningeipata wapi? Ndio maana leo napambana angalau nipate matumaini tu kule. Nikasema kweli, na ni kweli inakuwa hivyo. Na ndio maana unashangaa mwingine amesoma ana kila kitu, unashangaa kwa nini anaenda kwa nabii huyu kutafuta hela, kama anaamini ni kwamba huyu anaamini atapona kupitia miujiza, sio hospitali, mgonjwa huyu. Na huyu mwingine anaamini kwamba atapata utajiri au hela kupitia miujiza, sio kufanya kazi au michongo. Kweli unasema wajinga sana. Kumbe ukiuliza wale wote changamoto zao ndo kama hizo. Huyu ambaye anakwenda pale kwa ajili ya matibabu ni kwa sababu hana hela za kwenda kujitibu hospitali, gharama ni kubwa, hana bima, hana chochote. Na huyu mwingine anakwambia mimi nimesoma, ndio nimepiga hivi, lakini kazi sijapata. Mwingine anakwambia mimi nilitumia elimu yangu au nguvu zangu nazoona nilizitumia hizo nguvu zangu, nikafanya biashara, nikafanya hivi, nikafanikiwa hivi, lakini baadaye kaja mambo ya kodi, si mara hivi, si TRA, siji nini, makodi ni mengi. Mwisho siku nimekaa juu ya mawe bwana, sielewi, nimechanganyikiwa familia, nimeona nije kwa nabii. Mwingine akamwambia bwana, mimi tunasemaga nenda kalime, ndio kitu rahisi tunaona, japo kilimo sio kitu cha kuchezea.